Kwani sisi siara usia kuenda kula mulima? Kuna lake. Si kuna mulima kila mahali. Ati ukiongea umeguza mulima. William Samoei Ruto, tangaza hii mulima. Kuna mulima. So, kitu nafanya Rigathi kasema nene nyumbani, ni mambo ya ukabila yenye kunayo. Ni alitiba simo akaingia yeye mwenyewe. Na bado mnasema hapa atio, atiaendi. Na naambia wenye nasema ati nasema waende hapa Jakaranda. Utaongea hadi Yesu arudi. Atakuite. Atakuite. Ati unamwambia ati msupport. Akupe kitu. Hata kukupea. Mimi kama Raila Odinga amesema Gachagua ni mbaya. Ni mbaya. Alisema UDA. Ni kampuni. Akiongea ati wacha nianze na watu wetu, ati sisi ambao tulipiga kura kwa UDA kwanza tupate. Ndio nyinyi ambao mwakupiga kura mpate baadaye. Hiyo tumekataa. Kenya ni moja na Gachagua lazima aende nyumbani. Weka la, lazima, lazima. Kuza mulima wewe. Ati mnatuambia, atakuna kuguza mulima. Wacha kuguza mulima, kutomua mulima. Ati wanatuambia, ati kuna wengine, wanajua kupiga kura kutuliku. Enyewe ni ukweli. Kwa nina sema, unazapata mtu wa mulima. Hizi miaka zata ni chokora, akona gunia. Lakini ikifika siku ya kuvote, amepona sio chokora, akukwa live. Na gunia yake na gamu, na ID. Na anajua nani ampea kura. So, ona Rebo Rigathi Gachagua, mimi naongea bila uoga. Ungekuwa mtu mzuri, aungeongea mambo ya ukabila. Ulituzi na ina mwuru dinga. Ukasema hata ukua inje. Utakuwa na machu yako moja inje na machu yako moja Kenya. Sasa machu moja ndani, machu moja inje. Nimesanga. Hii machu yako ilikuwa na wanaga na mwuru dinga. Simulizawa na ina mwuru dinga ni mchawi. Baba ni mchawi mkubwa. Ongeza mkubwa juu yake. Saya merana Gachagua. Na sio Ruto, sio Ruto nafanya hizi vitu. Ni Raila. Ni baba nafanya, sio Ruto. Na amesema vizuri alipea William Samoei Ruto. Sikia tu, 8 bilio. 8 bilio. Sio million, billion. Naona lala jaa. Gachagua kachukua, akapea mapasta. Mapasta wote nilipewa pesa wote. Hakuna mwenye wote walikufa. Wakawaja pesa. Walipewa pesa au wakaenda wakawaja pesa. So serikali ya Kenya hatutaki mambo ya mtu. Ukisema mtu anasema ati sisi kama Wajaluo. Sisi kama Wakale. Sisi kama Kikuyu. Tunataka kusema sisi kama wa Kenya. Ati sisi kama watu wa mulima. Waitaki mulima, waitaka mulima. Mulima. Ati sisi kama watu wa mulima. Mulima imetoboka. Mulima imetobolewa. Rigathi Gachagua, wabunge wamesema vizuri, unaenda nyumbani. Na yesu, unapiga mdomo, ati Gachagua asiende. Where are the CEO chief? Where's the MCA? Upige, usipige, utapiga tu hapa. Lakini wabunge, bwana nitaongeza pesa bwana mimi ndo naongea. Sawa. Lakini wabunge anasema anafanya nini? Anaenda. Summarize. Amu tuambie umeongeza ngapi? So nikimalizia Mr. Speaker. Yes sir. Mimi kama Omosh Ukabila 1 hour. Tumeangalia siasa. Yes. Na tumeyapima. Yes. Tumeona tunajua watu wetu. Na kama wewe ni mbunge wa ODM. Mbunge wa ODM. Yes. Haukupiga kura, haukusema Gachagua aende. Yeah.
Na huko bado huko. Chunga. Aturari. Chunga, chunga. Yeah. Chunga. Itakulamba. Ukili hiku itawalamba. Tomoa, tomoa. Itawalamba. Tomoa. Itawalamba. Mahali baba angu ndio sisi wako. Sitaiba jina ya mtu. Kama una suku sauri yako. Leo nimeona wengine na leo morara tunakupenda zaidi. Leo tuna morara tunakupenda. Lakini mpaka sasa hivi tunaongea morara uko hospitali. Amepigwa? Yes, morara amepigwa. Morara amepigwa leo. Lakini nakushukuru Deno. Usipaswe kuzidharau mtu. Yes. Deno aliongea kama mtu wa Jakaranda, kama mwanaume. Na aliongea kama mwanaume. Yeye. Anaongea na aliambia kajua tunakisimu na yeye ni mjengumu zangu. Yes. Lakini kitu ulifanya ule kijana sio kitu nzuri. Unyang'anya microphone. Kuna wabunge wengine hawaongeangi. Ati iko serikali kutaga sabwa ndio sasa wanajua kuongea. Wamelipwa. Hawaongeangi. Yes, kweli. Hawaongeangi, hawabunge waongeangi. Wataiongea. Ati sasa watu wakifua. Ati Gachagua must go. Hiyo ndio sasa hiyo ni maendeleo. Maendeleo yao ni Gachagua must go. Rudia hiyo. Hiyo ndio yao. Kampeni yao inaanza saa hii. Ati Gachagua must go. Na hiyo sasa yakisema Gachagua must go anafanya raia. Summarize ama umeongeza ngapi? Umeongeza ngapi? Anabaki. Sawa, acha nikate na. Ilikuwa 15, umeongeza tu. Asante sana. Yes.